Tuko na Richie Mitindo, brother, how are you? Fresh, nabe. Are you from China, yo? Nikuwa hapa mbuna. Nikuwa, nikuwa mjako, nikuwa mbeo mepoa, Mitindo, mepoa. Okay, sawa, nchina wasimaji, by the way. Nikumshukuru Mungu, mapambano. Yeah. Pia hongera bwana. Jengo ni mkali mwenyeoka kwa kweli. Mungu ni kumshukuru Mungu, juhudi tu kuwekeza kwenye kitu ambacho nakiamini. So the reason why kuhidi kile kitu mpaka pale kukuja kukamilika, maana watu walikuwa wanasema mengi. Wengine wanasema kwamba toko na Wolper mnatumia tu wote jamani ambao tumekifanya vile bwana mnajenga na hamsemi. Kisiri kifanye yani cha siri kizuri kifanye kiusiri. Tutafika mbali. Kwa hiyo kile jambo lilikuwa linatoka fulani. That's why tukafanya ikawa siri. Tokee kwa tunafanya kuonyesha watu sisi ni kuna watu wanahusika. Damu na kumbaya sana. Hapendi jambo zuri. Kwa hiyo tukifanya before wakaona na hisi tumeshia njia. Yeah. Sawa, wakati uko China kulikuwa kuna mengi ambayo ilikuwa inaendelea. Midway hapa, ups and downs. Lakini ukuweza kuzungumza jambo lolote vile. Kulikuwa kuna reason yote kukaa kimya katika maneno ambayo tulikuwa tunasikia hapa Tanzania. Wenyewe wanasema mwenye busara mnyamaza na kuangalia na pia kuisha. Kwa hiyo ukiongea yanaongeleka kama unafungua. Kwa hiyo kama vitu vinavyoongeleka vina ukweli, vina uongo, unaviacha. Kwa kuwa wewe na mwenzako mko sawa, that's why mimi nikaamua nikamaliza. Sawa, lakini ule ugomvi pia ule usini wa wanaume. Lakini hatukuwa na kuongea mimi kumpita mapiki. Ama ulikuwa kuna namna unaongea naye kimya kimya kwamba hii wewe acha nayo mtandaoni. Kwa sababu last time nilifanya interview na ulisema kwamba tutakuja kukuona wewe ugomvi aina yoyote ule.